mpaka pale unajua ni karibu almost 300 meters. Hadi mtaro imeisha huko. Imeenda mpaka kwa reli. Hiyo uwezi ziba. Mtaro kubwa sana ndugu. Sasa hii mtaro, unaona hii mtaro? Huko chini kwa bibi imetumwa. Hii na hii mtaro. Huko sehemu moja iko mtaro kama hii kubwa sana kuanzia hapa mpaka pale. Kwa nyumba za watu. Sio hapa inaambia watu siwai jenga. Hii njia ya kutoka mbele hata na kwa. Hata mwenyewe ni mwisho hapa kwa shida. Hii hapa hii. Hii si kwa yote imeenda, angalia. Hii ni kwa kwa. Kwa ndio ni kwa kwa. Thank you.